Hello guys, hello to Wendy, hello to Mzari. How are you guys doing today? Hope many miss to come than miss nini fake friends. Anyway guys, let's get to business. Hope you guys had a wonderful day. Hope you'll enjoy episode ya jana ya Zari. Sorry squalete episode ya leo jana, because as family you know nalitanga episode satano, prediction satano, but then I was like how about I change some things kidogo kidogo, you know that, yeah. So I was like I'll post today, but maybe to 4-5. So yeah, I'm doing it at around 5, so after my finger even I post, I won't ati niki kwa manini kama intoje we premiere. No, I won't do that. I will just post it. And yes, to my new subscribers, thank you so much for tuning in. Kama uja subscribe, kindly subscribe. To my returning subscribers, thank you so much for always tuning in. Guys, before niwapatie udaku ya leo, let me just tell you this. Ukweli iko karibu kujulikana. Na ni either hii kitu naenda. Hii kitu naenda ndio kweli tajulikana. It is very karibu. Acha niwapatie recap before tufike kwa hizo episodes za mbele. So acha niambie venye kweli tajulikana. Una mwenye atatoa nini? Ataenda kutoa hizo ma mwili ya balozi. Hata siya kina Lola, ati Lola suzi vinye lewa men. Like si leo nanda kutoyo mwili. Awata itoa actually. Mwenye takuja kuitoa ni suzi Linda. So itafika, kuna time nyumba ya boski itachomeka. Alafu, wakina Lola watakuwa wanatoa vitu. Na in the process ya kutoa pia watakuwa na feature vitu za balozi isijulikane. So Lona tapata leta. Lona kishapata leta ya Mr. Balozi. He ndo tashuku, alafu Luanda tindafanya DNA. Unafanya lifanyanga Lola, adia kajua Lola na ball. Ivo. Luanda, yes. Luanda ndo tafanya DNA. Apati ukweli, Lola si mtoto wa Dylan. Then atambia Nina. Lola tapele kwa Dijera. Mbele. So, but sila ni kama atashikwa. Maybe atashikwa for some time, then actually. Sijafika kwa. So, yon ndo udakunilikuwa na yo. Like, yeah. I just had to tell you that before niene kwa. Sa episode ya leo mjevi nye leo kuchaenda. So if you haven't subscribed, aki shwali. Yeah? And if you're not tuning in, kindly tune in, share these videos, like, share, comment. Tupige story. So jina mbevi nye story ya leo itakuwa. So jana tuliona Sakina alienda akachoma. Like, where do you find such friends? Aki Sakina tasimu tuwa nye za keep secret. So, yeye kupigwa na tenant inaingileje na yeye kuenda kusema mahali mwili ya Mr. Balozi kushuali. Shuali. Sakina ata. So ndio Sakina alendaka. Akapigia nini Dylan. But sasa Dylan hakushika. Iyo nini ikenda voicemail. So I think wame connect masimu zao. So moja sposhika. Inda kwa iyo simu ya kwa nyumba. Initunga zizo masimu za nyumba shuali. So silinda kwa ilinda voicemail. Nilinda kwa simu ya nyumba. But Dylan hakushika. So leo si Dylan atakuwa nenda kwa ofisi kuchukua simu yake. So akiingia hivi Bien naye pia atamfuata. Bien anaanza kumgombanisha venye anataka kusaka kuchukua mali ya babake, mali ya mamake, lakini Bien what is Bien fighting for? Like imali ilikuwa ya Dylan, Linda akamnyang'anya. So why is like Bien behaving ni kama imali ni yake all of a sudden? Wow. And it's called entitlement. Ndio, anyway. So Bien na Dylan hapo kigombana, so Dylan atachukua tu simu yake na aende. So yatasikia ile voice message za Nina anakuja kuuliza Bien mbona anagombana na anko yake ni nini. Bien anamwambia haiwezi kubali anko yake atake advantage of mamake. Ni story tu mob za Bien. Yo. So uko Sakina ataenda kwa nini, uko kwa gate kwa kina Bosco wapikiwe supper wa nini kule nini, lakini Sakina ako na makasiriko na Beatrice. Hey, hata saizi, akiona Beatrice hivi anasikia atapike. Saju alikataliwa na wakachukua nini Beatrice. Let me tell you, uyo, adi uyo polisi atenda kuambia Bosco anataka Beatrice. Uyo polisi naiwe, si akona guards. Anyway. So ndo Sakina wakikula huko, after kile mmoja kula, ataambia Suzi na Filomena na Lola. Alipigia Dylan akamwambia malimuli ya Mr. Balozi kuwa. Sema Suzi kuwaka moto hadi karibu atadunga tu Sakina yo. So wakamua waende huko mansion, waende watoe hiyo mwili before Dylan aichambue. But sasa wanapigia Lili ajaribu kutoa nani kwa huyo soja kwa mlango.
So Soja atatoka, but sasa venye lile atakuwa na behave, Soja atamshuku. So Soja ataenda but atarudi. So by the time anaenda, wakina nini watafika, waanze kuchimbua chimbua. So before amalize kuchimbua, so Sakina atakuwa anaangalia kama kuna mtu anakuja. Lola naye anaomba tu Mungu wake akiji hurumisha, alafu Suzina anachimba. So atachimba chimba, alafu Sakina atamwambia Soja anakuja. Soja ataamua yeye anatoka, jo aelewi mbona alilia, ana behave weird. Si ataamua atoke, so watatoroka before waonekane waende. Au watachimba, watajifunika tena alafu watatoroka waende. Alafu guys, ebu mimi niwaulize hata before niendelee. Like, imwili ilizikwa how many days ago? Like, ilizikwa kitambo. Unataka kuniambia saizi mchwa hazijakula hiyo mwili hadi imebaki tu skull? You tell me why? Watafumbua hiyo mwili alafu ikue ni bado mwili iko so much intact as if haijakuwa kwa mchanga all along. And we know kwa mchanga kuna animals living there and the body usually decompose. Jamani science wewe. Anyway, baidhi mwenye tachimbua hiyo mwili ni Linda. Nimeshawambia hiyo mwili. Nilionanga baidhi. Niwakumbuka nilionanga wakifanya hiyo nini. Wakitua jifi pictures waki. Eka hiyo shot. I didn't know ni ya size. Walipostingi kitambo. Nilinda tafichua hiyo mwili. Yeye na huyo Soja. So si Linda wata. Not Linda. Philomena na Lola watarudi. So, wataenda di home. Suzi ataambia Sakina yeye abaki hapo akichunga hapo mansion. Hapo kwa gate. Wao na Lola wataenda kwa, imagine watalala nje. Alafu asubuhi yake, Lola, aunti ya Lola, ataambia Lola aende kwa kampuni, aone kama babake ashajua anything. Sasa Lola ataenda kwa kampuni hadi ni kama atalala huko. Kwenda huko itapata Nina na Londa watarudiana, by the way. So I think kuna part wamecut ama sijui wenye wataleta hiyo part. Nina na Londa warudiane. Cause nikiona ilikuwa nafaa kurudiana hapo kwa jana wakiwa bash. Lola kishaimba. Lola alikuwa nafaa alete vurugi na huyo mtu alikuwa anataka Nina. Then Londa angekuja kuwa save, then Londa pigwe, then Nina aite Ishmael wabebe Londa, hivyo ndo watarudiana. So I don't know how it will be cause niliona walienda tu. So but anyway, venye wataamua kuweka hiyo script, ndio script lazima ichenjwe kidogo. Venye wataamua kuiweka Nina na Londa watarudiana hadi then watarudiana, then waende waanze kuenda tena job yao. Then Londa atameet na ule huyu mzee wa mashavu wa mandevu, sijira nituanga nani na msawingi jina kila siku. Then Nina atakuja, akikuja ku job atana Lola alikuwa analala hapo chini. Hapo kutu kwa, si chini kwa floor, like hapo tu kwa one of the chairs. Ari mzee unafanya nini huku, ni nini? Lola ajidanganyishe. Shanga na Lola muze, wewe unafanya nini huku? Amwambie yeye amerudi job, wamerudiana na Luanda. Nina na Luanda na mapenzi. Then Bien atakuja. Bien anza kugombanisha Lola, Nina akuja saidia Lola, Bien afaya Lola, afaya Luanda. Hey, not Luanda, Nina, afaya Nina. Hey, Nina jump, Lola pia jump, anza kulitana juu. Then Nina atoke, Londa akiingia. Londa ulize Lola nimefanyika. Lola mwambie Bien amevuta Nina kazi. Hey, Bien atenda Londa atafuta Bien mbio. Kidogo kidogo Dylan pia ataingia. Lola anze kuongea na Dylan. Aone Dylan ako tu sawa, Dylan hajasikia anything, kila kitu kiko tu sawa. Bado Dylan anampenda. Hadi atashangaa rada. So atapigia Sakina waambie toka huko, wewe kuja panda taxi kuja kwa nyumba, to meet kwako, unipatie namba ulikume umepiga. So atameet. Wataenda kwa nyumba wa meet. Sakina mpatie namba, wapige hiyo namba. Wow. Sile kupiga, Bien atakuwa anaingia kwa nyumba, kwa hiyo ofisi ya Dylan. Atasikia. So by the time anamnyenya atapata kama akiingia hivi ndio simu itakuwa ina hang, so atasikia. So kwenda ku press hivi atasikia hiyo nini? Hiyo voicemail ya Sakina. Woo, atajua ukweli. I think hapo ataenda tu mama yake huko kwa mtu aje. Mathare ama mental hospital, something like that. Bien atajua ukweli wa kwanza, then we hapo ndo sasa kutaanza kuwaka moto. We. Yeah, so guys, that is all I had for you today and much more. Even though episode niseme most za leo and others mtajiwatch ya.
And thanks for tuning in. Hope you guys will subscribe, like, share, and comment. Bye, and see my next video.